Kwa majina naitwa Ivy Njambi, nimetoka Eldoret na mimi ni mshindi wa Lotto wa 1 million. Na nimefurahia sana, ni mara yangu ya kwanza. Nimekuwa nikicheza tangu 2017 mwisho. Motivation yangu ya kucheza ni juu nanga watu wengine wakishinda. Alafu na nikatumai hata mimi siku moja nitakuwa mshindi. Na tarajia kuanza biashara. Napenda fashion. So naona nikiingilia mambo ya kuuza mango. Changamka, cheza Lotto. Lotto has gone crazy na Jumbo Jackpot. Unaweza jishindia hadi shilingi milioni 100 wiki hii. Habari ndiyo hiyo, shilingi milioni 100. Zaidi ya hayo, unaweza pia jishindia milioni 30 katika daily jackpots na zawadi nyingine nyingi kila Jumamosi. Si hayo tu, unaweza jishindia a brand new pickup. Chagua namba zako 6 za bahati, upate nafasi ya kujishindia hadi mara 1,100 ya pesa zako. Changamka, cheza Lotto. Tuma kati ya shilingi 50 hadi shilingi 1,000 kwa Paybill Number 777000, account number web. Au cheza kupitia mylottokenya.co.ke. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.